Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika hata hivyo kwa kitabu. Joshua chapter 1 verse 9. Haleluya. Usisome Biblia ni kufungua unafungua. Na hata usisome. Bwana uone chapter 1, nisikie. Sisi watu wa kanisa, kuna mambo ninasikia roho akiniambia kwa kanisa la Kenya. Tusiingiwe na roho ile iko katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya yetu iko na roho fulani inaisumbua. Na wacha niwaambie utakiwa ni kweli. Nchi ya Kenya kuna kuanga na roho ya kuamua kufanya kitu. Alafu watu wanakifanya kwa wiki moja ama mwezi moja. Alafu wanawacha. Na inawacha kabisa. Sio kanisani, nasema katika nchi ya Kenya. Bwana asifiwe sana. Kuna minister mmoja alitokea katika nchi ya Kenya akasema magari yote iwekwe mshipi, na mtu akiingia kwa gari afunge mshipi. Watu wa Kenya walijifunga mshipi wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja. Leo kuna mtu anafunga ni roho. Bwana asifiwe. Sheria ingine ilitolewa ya kwamba pombe haramu zisimamishwe, na machifu wakashika nini? Ndoria. Ikafanya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, ikarudi pombe. Ni roho. Sasa hiyo roho huwa inaingia kwa kanisa watu bila kujua. Nisikize mtu wa Mungu, usijaribu kuamua kuomba uombe siku moja, siku mbili, na siku ya tatu. Tuna maji. Usibali hiyo kitu ya roho ya wageni ikuingie. Okay, watu wa praise and worship. Nilisikia siku moja mkisema tukuje kanisani mapema tunaomba watu wa praise and worship. Kuja siku moja, mwezi moja, mwezi wa tatu. Nikiona mkono hivi unanipungia ukiwa mahali unataka. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linakuja kufundisha, kuelekeza na kuonyesha watu njia. May the Lord help us. Sema amen. Mungu atusaidie. Joshua chapter 1 verse 9. Tunasoma Biblia mbili na tunaanza na Kiingereza. Inasema hivi. Yule amefungua anasema, nimesema ile kitu nilikuwa naambia kuhubiri brother anahubiri. Na sibadilishi. The Bible says na Kiingereza, have I not commanded you? Mimi sijui kama unajua kitu kinaitwa, ulisoma kitu kinaitwa direct translation. Have I not commanded you? Ukifanya hiyo neno direct translation kwa your mother tongue, kuna vile utasikia inasema. Nyendi na utabi. Si ati ngeo utabi. Nyendi na utabi. Si mimi nimekuambia. Kiswahili, direct translation. Wajana mbilia kiswahili kwa direct. Have I not commanded you? Mimi sita kuambia. That was the last word. Iyo ndio neno ilikuwa la mwisho Mungu akiongea na Joshua. Iyo ndio the last. Kama vile tunaweza ongea na wewe alafu ninakwambia neno la mwisho, haya haina salama. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuna wakati Musa alikufa. Are we together, church? Na ripoti ya kifo cha Musa haikuletwa na majirani. Mungu mwenyewe ndiye alileta ripoti ya kifo cha Musa. Na alipoleta ripoti ya today I'm not teaching. Kwa hivyo sikiza kwa makini, naweza ongea dakika 5 na umseme isikie nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Ripoti hiyo alipoleta Mungu, aliambia Joshua. Mtu wa kwanza kuambiwa ni Joshua, sio Waisraeli. Na remember ya kwamba Joshua alikuwa mfanyikazi wa Mungu. Wa Musa. Kwa hivyo ile ripoti amepata sahihi. Sio ripoti ya kucheka. Bwana asifiwe. Ni lazima hiyo kitu kilimpiga. Wale watu ambao tuko kwa kanisa sahihi
Haiwezekani ya kwamba haukufika mahali siku moja ukampoteza. Whether ni kufariki ama kukuacha. Kuna mtu anaweza kukuacha akaenda kuishi Mombasa ukasikia umepoteza kitu. Kweli ama si kweli? Bwana sikio. Sasa Mungu aliletea Joshua ripoti akamwambia, "My servant Moses is dead." Hiyo ni verse 3. Verse 2. Usisome, "My servant Moses is dead. But there is something I want you to do. Now cross Jordan." Aha, nimerudi sasa, tumerudi. Tumerudi kwa ile neno niliwaambia nitakuja kuanza hapo next service. Bwana sikio sana. Wakati njioni imefika, Yesu anaambia mitume tuvuke, na njioni imefika. Sasa Musa hayuko, na badala ya Mungu apatie Joshua time ya kuhii na kuomboleza, anamwambia tugeni. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi Joshua aliambiwa na Mungu hapo, akaambiwa hakuna mtu atakaye kusimama mbele yako. Simnakumbuka hiyo tunajuaka kwa makanisa. Hakuna mtu atakaye simama mbele yako siku zote za maisha yako. Hakuna mtu atakaye kushinda. Hiyo ni baadhi ya maneno aliambiwa kwa conversation. Lakini Mungu akiondoka, angalia hapa. Sasa Mungu akirudi kule kwake mbinguni baada ya kumalizana na ripoti, alimwambia Joshua, "Have I not commanded you?" That was the last verse. Mungu the last speech. The last word Mungu akiondoka, alimwambia Joshua, "Now read for me, my sister." Kila mtu ameelewa? Have I not commanded? Si nimekuambia? Yaani anasema ni nabii. Nimeenda. Nimerudi kule ninakaanga. Be strong and courageous. But have I not commanded you that even if I go and Moses is not present, Musa yuko na mimi nimerudi, but have I not commanded you that be strong and courageous? Do not be afraid. Do not be discouraged. Don't be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. For the Lord your God will be with you wherever you go. This is a voice of the Spirit to somebody in this place. Ambayo roho yako iko na woga. Bwana asifiwe. Ambayo roho yako ina huzuni. Ambayo roho yako imefika mwisho. Because of the things happening kwa maisha yako, yenu, somebody somewhere ambaye ni wandani kwako is very sick. Na unashindwa, what will you do? This is the word of God. Have I not commanded you? Hallelujah. Amen. Kiswahili inasema hivi, "Have I not commanded you? Have I not commanded you?" Oh my God. Inataka mtu asome Kiswahili. That is the key word. Hata nikisoma Biblia mahali pengine, hiyo ndio neno. Bwana asifiwe. Mzaliwa wa nabii nimeitwa 9. Kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari. Kumbuka. Kumbuka nabii hiyo ni kumaanisha kuna mahali pengine alikuwa amemwambia awe hodari. Na hiyo tunapajua ni pale juu, ni pale juu. Mwambia be strong and courageous. Hiyo ni verse 6, verse 7. Bwana sikuwe sana. Amen. Na ita mwisho anamwambia, kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiongope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Watu wa Mungu. Yule ambaye utupea uhodari wa roho ni Roho Mtakatifu, ambaye tulipewa na Mungu kupitia Kristo Yesu. So ninaomba Roho Mungu akujaze na roho wa ujasiri na uhodari wa kiroho. Bwana asifiwe. Sometimes huwa tunaongoka kwa sababu hatuna roho wa ujasiri na roho wa uhodari. Mungu hajakutupatia roho wa uoga. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana asifiwe. So don't fear hii uoga ambao shetani ameuzia kanisa. Bwana anasema usiongope. Nitakuwa pamoja na wewe. Amen. Popote uendapo. Amen. Jones akona Biblia kama yangu.
Nataka umisome tafadhali, sitaki kulipa, sitaki kusita nikisome. Verse 9. Kumbuka kuwa mimi na kwa Mungu uwe imara na hodari. Uwe imara na hodari in that family, in that business, when you are serving God. Yaani wacha niwaambie, hiyo ni baadhi ya maneno mimi huwa inanisaidia. Even when wakati mambo hayako sawa, ninakuwa hodari hapa ndani, sio nje, ndani. Unakuta kwamba you are very strong, hauwezi ukatingizwa na what is happening around you. Amen. Kuna siku moja utaamka kwapo, utakuta utakuta lizard tano moja chini ya kiti, ingine iko meza na ingine iko kwa mlango. Lizard tu. Siku hiyo kama una current ya kiroho, alafu usikize mafundisho ile iko huku, utasikia kwamba sasa siumalizie. Wachawi wote wamepeleka uchawi kwako. Unastahili kuamka hapo katikati na unakuwa strong. Ile iko chini unaikanyaga kichwa na mguu. Amen. Bwana asifiwe. Ile iko chini unakanyaga kichwa na mguu. Na unasema hata kama ni uchawi nimeukanyaga. Amen. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Vile unasikia neno na linakuingia na ufunuo, ndio sasa imani yako huwa inakuwa. Amen. Na ile iko juu ya meza, ndio usivunje meza. Chukua slippers. Have I not commanded you? Sijakuambia? Yaani watu wako kwa makanisa na bado wana, unaona hiyo sasa, hiyo ikani inaweza affect mtu kwa hii church kwa sababu ya mafundisho ile amejaza kichwa. Have I not commanded you? Bwana Yesu asifiwe. Niko na ushuhuda wa mhubiri napenda, anaitwa mhubiri mzito. Bwana asifiwe sana. Aliambiwa na Roho Mtakatifu apeleke ibada nyumbani kwao. Bwana asifiwe sana. Na hebu nisikize, kama uko kwa hii church, siku ile utasikia Mungu anakuzungumzia tupeleke ibada kwenu kwao. Wewe tuambie kwenu. Tabeba hii masipika yote na keyboard zetu tuweke ibada hapo kwa hiyo familia yenu. Na tuimbe sana tukukumbuke hivi. Hivi na tuambie mapepo mwana. Have I not commanded you? Amen. Kumbuka mimi nimekuambia uwe hodari na mjasiri na usiogope. Those were the last words of God to Joshua. Na Mungu saa hiyo anaenda. Na the same time Musa, yule ambaye Joshua alikuwa anategemea, Musa yuko. Bwana asifiwe sana. Amen. Biblia alipeleka ibada nyumbani kwao. Alipopeleka ibada, watu wakiimba, wa kanisa wakiimba, wakaimba. Yule mchawi mkubwa kwa hiyo kijiji yao alidebi saa hiyo ibada ikiendelea, alikufa. Kukufa ku. Bwana asifiwe. Mama ya mhubiri, mama ya huyo mhubiri akakuja kwa mtoto wake akamwambia, wewe unapenda matatizo, wewe unapendanga kuniletea matatizo. Ilikuwa lazima ulete kanisa huku. Sasa unaona sasa amekufa. Mimi ndio watakitafuta wanikujie. Mama ya mhubiri alimwambia, ya mchungaji, ya mhubiri alimwambia, wewe unapendanga kuleta shida. Ilikuwa lazima ulete kanisa baada huku. Vile huyo amekufa, sasa mimi ndio nitatafutwa, maana mimi ndio nilikuzaa. Bwana asifiwe. Yule ndugu mhubiri alisimama akaambia mama yake, tunaabudu Mungu ambaye anajua kusolve shida zile zimekuja. Alafu Roho Mtakatifu akazungumzia yule mhubiri hapo, yule brada akazungumziwa tu hapo kwa ibada, akaambiwa na Roho, ita jina ya huyo mtu mara saba. Ita. Akaitana ya kwanza, ya pili, ya akiitana ya saba, huyo mtu alifufuka. Wa watu wote kwa kijiji wakasimama, wote wakasema, wa tumeona mambo, lakini hili tumeona leo hatujawahi ona. Have I not commanded you? Usiongope Joshua.
Ninajua unasononeka kwa sababu Musa ayuko. Na unaona ni kama umewachwa peke yako. But I am God of your father. I have commanded you. Be strong. Na usiongope. Kiswahili. Kiswahili tumalize hapo. Niongeze ile basi nataka kusoma hapo. Bwana sipo sasa. I have niloambia leo usifundishi mimi. Unaoka. Kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari. Usiongope wala usifadhaike. Kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Bwana asifiwe. Huyo Mungu, huyu Mungu ambaye alikuokoa wakati ulikuwa mlevi. Na akamaliza kiu ya ulevi kabisa. Kile ambacho alitumia ndio hiyo kiu ikwishe. Hiyo nguvu ndiyo akatumia kukupigania. Bwana asifiwe. So usiongope, mimi niko pamoja na wewe na nitakusaidia. Na Mungu akaenda. Sasa kuna swali nataka kuuliza kanisa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma chapter 1 verse 2, hebu jaribu kusoma. Verse 2 and 3. Pana hapo tu usome 2 and 3. 2 and 3. Shikanisha hizo verse usipite zinasema. Bwana asifiwe. Ara. Kigere. Verse 2. Joshua chapter 1 verse 2. Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people, get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Sasa mimi sijui kama kanisa huwa ninaelewa hii kitu ninasema. Nilisema sami na narudia. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nasema Moses my servant is dead. Alafu kiangalia next portion inasema Mungu asemi and then muomboleze. Then mukae kwanza. Anasema aje? Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River. Musa akiwa ametuacha. Si ungetupatia time kwanza Mungu. Tuomboleze Musa. Hapo ndio niliwaambia. Wakati inaonekana kama ni jioni, mitume wako na Yesu. Wanaona wao wanastahili kwenda wakapumzike. Komandi ya kiroho inasema kwenda mbele. So nisikize mtu wa Mungu. When you are, wakati umeachwa unaona ni kama uko pweke. Wakati unaona ni kama things are not working. In the kingdom of God hakukuwagi na time ya kusimama. Go home with your worship. Si useme amen. Amen. Go home with your serving God. Amen. Wewe endelea na kuishi na utakatifu yako na Mungu. Amen. Wewe endelea na kufanya mapenzi ya Mungu. Amen. Wakati watu wanakusema vibaya, wanasema hujui kuongea Kiingereza. Wakati maneno inakuja ambayo ni so negative, wewe soka na mbele fukeni. Mungu anasema fukeni. Fukeni. Lakini kuna kitu kitakusaidia kesho. I know it is not easy. I know you are feeling the loneliness. Kuna kitu kitakusaidia Joshua. Kimeandikwa mstari wa 8. Something will help you Joshua because Moses is not around. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Nitarudianga hizi vitu za kiroho mpaka watu wote wa generation yangu waelewe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuna kitu kitakusaidia Joshua ujue Musa, Moses is no more. I'm speaking to somebody ambaye anaona ako na hiyo loneliness with me. How will I make it? This year, me, I and my family, I and my husband, I and my kids. Bwana asifiwe. Amen. Something will help you. Amen. This book of the law. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sema vile nimesema ukiambia jirani yako. Tafadhali. Hiki kitabu ambacho ni cha neno. Mwache mimi ndio namwambia. Hiki kitabu cha neno kisitoke mahali huko.
Amen. Usinjaze moyo wako kitu kingine. Amen. Wacha kujaza moyo wako Liverpool. Endelea kujaza moyo wako Liverpool hapa na Man U. Endelea. Wana zivyo. Amen. Can I say something? Yes. Hata yes. Usijaribu kukubali moyo wako ujawe na nyimbo peke yake, aki za kiroho, nyimbo zake, nyimbo zinaitwa gospel. Gospel. Unajua gospel? Gospel artist, gospel musician. Watu wamejaza mioyo yao nyimbo. Na hata nyimbo zingine hazina neno. Endeni mkachunguze, kuna nyimbo zikwaki na neno na zinaitwa gospel. Bwana sikio sana. Amen. Hata za zingine mimi nasikizanga waimbaji wakiwa wameimba hivi. Ninasikia huyo mwimbaji alikosea na alienda studio akalipa na hiyo wimbo iko on air. Na alikosea. Unashindwa wa. Waimbaji wanaimbaje? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Amen. Kuna nyimbo unaanasikiza ukakuta hapo ndani hakuna neno, hakuna Mungu. Lakini inapigwa vizuri. Hauwezi kushindana. Enda ukasikize hiyo. Hauwezi kushindana. Hauwezi kushindana. Na mwana ndamu mwenye kinywa. Ai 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 ai. Ya. Bwana asifiwe. Amen. Usinjaze moyo wako vitu ambazo hazikusaidii. This book of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Kuna wimbo ya Kikamba nilisikia, Wakamba wana wa watu. Kuna wimbo ya Kikamba nilisikia, nikasikia hiyo wimbo iko na mistake. Mwimbaji mmoja wa Kikamba aliimba akasema, tunaenda Yerusalemu, tunaenda Yerusalemu, tukaona mtoto, tukashika mtoto. Tunaenda Yerusalemu. Niendete Yerusalemu, niendete. Niendete Yerusalemu, ngamone, kakone, kana. Yaani, hiyo wimbo iko na shida. Bwana asifiwe. Yeah. Watu walikuwa wanaenda Yerusalemu kuona mtoto ama walikuwa wanaenda Bethlehem. Bethlehem. Watu walikuwa wanaenda Yerusalemu kuona mtoto ama walikuwa wanaenda Bethlehem. Niambieni Wakamba. Nitawachokora mpaka hii kitabu kiingie ndani yao. Amen. Usijaribu kujaza kitu kingine. Jaza moyo wako neno. Amen. Jaza mawazo yako neno. Kwa sababu hii dunia Joshua iko na vitu vinatisha. Siku moja nilienda nyumbani kwetu kule nimezaliwa. Baba yangu mzazi Adam akaniambia, ukirudi Nairobi usipitie hapa. Pitia hapa. Hei, kanisa iko na Wakamba. Wana zikiwa pia Yesu makofi. Nilienda nyumbani nikaambiwa na my father. Akaniambia, ukirudi Nairobi usipitie hapa. Pitia hapa. Pitia hapa. Kwa nini huyu mzee aliniambia hivyo? Ngumuni. Niambie, kwa nini aliniambia hivyo? Lakini mimi nimeokoka. Haleluya. Na maandiko yanasema, si mimi nimekuambia usiongope. Ninapitia hapo. Amen. Bwana asifiwe. In fact the demonic kingdom ndio inastahili kuniona. Ikatetemeka. Amen. Jana niliomba hapa njioni. Karibu masaa, sijui masaa mangapi mimi sijui. Na nilikuwa hapa hivi. Nilipokaa chini, nilisoma na maandiko, ndio maandiko ya kitabu cha Jeremiah 51 verse 20 inasema, wewe ni rungu yangu ya vita. Nilikushika, nitaharibu mataifa. Nilikuwa nimemaliza kuomba njana. Nikasema, "Oh, kwa hiyo mimi ndio rungu sasa." Yes. So sasa nina silence kila demonic voice. Amen. Si mimi ndio nimekuambia usiongope. Amen. Sasa basi wacha kuongopa hizi story ambazo umezisikia na mrefu. Amen. Hallelujah. Amen. Hadi kuna niliwaambia siku ile nyingine, kama nyota yako iliibiwa, wacha nayo. Kaa na zile za Yesu. Yesu atakuwa na saba. Hallelujah. Amen. Yaani ukijua kile maandiko yanasema unakuwa kichwa ngumu kiroho. Wewe si mtu wa kutishotishwa na vitu. Amen. Hallelujah. Amen. Akamwambia sasa fukeni na hiki kitabu kisikuondoke. So watu wa Mungu, usinjaze mawazo yako na akili yako vitu vya dunia sana. Itakuaffect wakati vita vya kiroho zitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usijaribu kuruhusu mambo ya kwenu Kisumu
Bila ulisikia wa, ulipata wakisema huko Kisumu ati kuna kuanga, kuna kuanga, kuna kuanga. Vitu ingine ya kuongofia. Bwana asifiwe. Amen. But hii neno ingie ndani yako. Hallelujah. Amen. Colossians chapter 3 verse 16 inasema hivi. Colossians. Hakikisha unasoma simu yako ama unasoma Biblia yako hata kama iko kwa laptop. Yaani saa hii wokovu ni mzuri. Bwana asifiwe. Kila kitu ni soft. Inaenda kwa soft word. Hadi kila kitu ni soft, hakuna kushinda ukifungua kwa karatasi. Hallelujah. Sisi tuliokoka wakati hakukuwa na God consciousness. Nasoma Biblia kwa karatasi baba inakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Colossians chapter 6 chapter 3 verse 16. Hebu soma hiyo maandiko. Joshua akamsi nimekuambia usiongope. Brother alisoma hiyo neno kitabu cha Isaiah 41. Nisema mimi, nisikize Israeli, mimi niliokoka. Wewe ndugu usiongope. Nitakusaidia. Brother, sister, Mungu atakusaidia. Amen. Hallelujah. Mungu atakusaidia kupata mke. Amen. Si waseme amen wale wanataka. Amen. Mungu atakusaidia kupata mume. Amen. Tuseme amen. Amen. Lakini sikia. Mungu aleteangi mtu mke na Mungu aleteangi mtu mume. Mungu anasaidia mtu anamdirect kwa mke wake ama anamdirect kwa mume wake. Lakini Mungu aleteangi mtu mke. Sasa what are you saying? Bwana asifiwe. Amen. Ukiomba omba Mungu akuelekeze mahali kuna mpenzi wako. Amen. Na ukimaliza kuomba fungua macho. Utembee kwa Mungu na Mungu. Na wanze kuangalia. Angalia ime, nyamza leo Mungu sasa. Utakuja kusema Bwana asifiwe. Amen. Ukimaliza kuomba Mungu akudirika ku direct kwa mume wako. Kwa mge wana, fungua macho sasa. Nagwende ukiwaangalia wako, waangalia. Na alafu analyze wewe unatakanga nini. Kama unatakanga watu warefu kama albanas, ukiona mrefu wachana he. Ah, wewe mzome Colossians chapter 3 verse 16, Bwana asifiwe. Na hivi nasema hivi. Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom. Rudia kabasi kaposhu, kabasi kamio. Let the message of Christ dwell among you richly. Nipo. Si umesikia nikiwaonya ya kwamba wachana na message ya maniu. Na utaki. Na utaki. Bwana asifiwe. Amen. Ile message inastahili kukaa ndani yako kabisa. It is the message of Christ. Amen. Waje ni wachokole. Usipendelee kukaa kwa kanisa ambayo message ile iko hapo sana ni ya uchawi, uchawi na majini, uchawi. That is not the message. Usipendelee kukaa kwa kanisa sana ambayo message ile iko hapo ni kwamba utabarikiwa, utainuliwa, utaenda ngambo. That is not the message. Niliwauliza wahubiri wenzangu, nauliza wahubiri wenzangu. Ukienda tukienda kuhubiri Runda, na tumezoea kuambia watu utabarikiwa, utabarikiwa. Hao watu wa Runda utawaambia watabarikiwa aje. Na kila mtu ako na nji. Ako na mufa. Ako na yeye. Na mimi natokea hapo na ngozi yangu ya kayo ndati. Mtabarikiwa watu wa Runda. Wananiangalia kwanza wananihurumia. Wananipea pikipiki. Kwa wewe unatuambia utabarikiwa, utabarikiwa kwanza wewe tukoe pikipiki kwa sababu. Naona kama umekuja. Hey, hey. Bwana asifiwe. The message of Christ. Let the message of Christ dwell among you richly. Amen. As you teach and admonish one another with all wisdom through psalms. Na muendelea kufundishana. Sikiza nikueleze mtu wa Mungu. Don't be in the church na uweze ukafundishika. Mtu afikangi mwisho kujua. Hata mimi ninawaambia hapa, I'm preaching to you here. Ninakaanga chini, ninasikiza my pastor. Hallelujah. Amen. Hapa kani isilia nito Michael Wambua. Kule vio kazawa. Ninakaa chini na msikiza, na sikiza, na sikiza. Maana mandiko nasema, when the message is in us, tufundishane, teach.
comes in. Fundisha nini? Jago. Kuna kakitu ambako Jonas anajua au kajua? I'm telling you. Kuna kakitu ambako Samuel anajua au kajua? Sasa mimi nasema tufundishane. Na sio tuanze kuonana ni kwamba ah wewe Jacob uko chini sana, you are not of my level. Hiyo ndio kitu inakula kanisa. Badala tufundishane, kama unaona kuna kitu sijui. Si umalize hiyo sentence yangu. Kama unaona kuna kitu sijui, si unifundishe tu. Kwa upendo tuende pamoja. Can you repeat it? Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom of the Spirit through Psalms. Mkitumia Zaburi, Psalms, mkitumia Psalms, nyimbo za kiroho ndio zinaitwa hymns and songs from the Spirit. Sasa watu wa kuomba, watu wa kuomba hawajui kuimba nyimbo za kiroho. Wanasemanga ni za dini, sio za dini. Zile nyimbo za kitabu. Unajua kitabu, nyimbo za kitabu? Nyimbo za Injili. Tenzi za Roho. Tenzi za Roho. Amwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa. Jaribu kuja kuimba hiyo wimbo hapa, utaona watu wanakuangalia hivi. Na Biblia inasema, mfundishane kwa nyimbo za Zaburi na nyimbo za tenzi. Naomba waimbaji warudi kwa roots za kuabudu. Yeah. Maana tulitoka. Unaimba nyimbo zingine hata zina mbele wala nyuma. Kile unasikia ni speaker hii inasema. Wewe unaona Biblia yako inasema aje? Ama nimekuwa baada wa analog. Mbona vumjeni mbona wewe baada wewe ni wa analog kama wewe. Hata wewe ni wa analog kama wewe baada wewe. Kwa baada una kwanga wa analog sana. Wewe teach one another and admonish one another with all wisdom through psalms. Through psalms. Hymns. And songs from the Spirit. And the songs from the Spirit. My God. Yani unaweza kuabudu, ukaabudu, kinanda ikachezwa, ikachezwa vizuri. Hapa tunasikia nikisema hizi hizo umezichezwa vizuri. Kuna wakati wa kuabudu, tunaweza kuabudu, tukaabudu, kinanda ikachezwa. Unakuta kwamba kuna nyimbo inakuja ya Spirit. Umesikia imesema aje? Songs from the Spirit. Songs from the Spirit. Why, but I'm challenging the worshippers and the singers of this church. When was that time you sang, you worshipped God, and the Spirit brought you a song? Roho akakuletea wimbo ukauimba. Na your backups wakakataa kupotea because you are in the same spirit. Lakini leo wacha hata kuimba songs of the Spirit. Tunapitananga hata na gitaa na keyboard. Yaani basi unaongeanga vibaya. Amen. Hapana, hiyo ni kuongea vibaya ama nikufundishe? Basi nimeomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hebu pigia Yesu makofi kama tunapenda. Haleluya. Unaona hiyo kitu tunasoma kitabu cha Wakolosai? Hiyo ndio Joshua alikuwa anaambiwa hiki kitabu. Na yale mambo yameandikwa kwa hiki kitabu yatilie maanani. Nimejaribu kuchukua kapocho mkamoja kitabu cha Wakolosai ndio mtu yaone kanisa. Yale mambo ambayo Joshua alikuwa anaambiwa kama utaki kuongopeshwa kwa hii dunia na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilitoka kesha pale kanisa ilikuwa pale. Siku moja nilitoka kesha. Alafu nilipofika kwa mlango wa nyumba, asubuhi saa 11 nilikuwa tumeajana na nyinyi. Nilipofika kwa mlango wangu kwa nyumba, nikavuta ndege. Nikalala hapo kwa mlango hivi. Kwa ngorofa. Na hata sio ground floor, juu. Na juu kuna ngorofa zingine kama tatu. Au ndege wametoka wapi? Kwa nini hawaje ingia hizo nyumba ziko na hapo juu? Kwa nini hawaendea kulala kwa mlango na hizo nyumba ziko juu karibu na juu? Na kwa nini hawajaenda kulala kwa nyumba ile iko ground, maana ndio iko karibu na gate? Mbona wamekuja kulala kwa mlango? Si mimi ndio nimekuambia usiongope.
Wewe ukipata vitu za aina hiyo na na upate hata mafundisho yako Kenya utasikia hiyo kitu kikitokea wewe piga au ndege mateke na uambie nasikia usingizi nimetoka kesha nataka kwenda kula lava msinisumbue amen amen si mimi ndio yale mambo yatakusaidia ni yale fundisha neni kwa nyimbo za kiroho na za tenzi na kuza kutoka roho Hallelujah. Amen. I told you and I'm repeating leo. Na nitarudia baba Yesu aje. Bwana sikwe sana. Amen. Siku moja nilikuwa nimelala kwa nyumba alafu nikasikia hivi. Mtu ameingia kwa nyumba. Na nimelala. Nikasikia miguu imegonga chini hivi. Ulishasikia nikisema hiyo kitu mara nyingi. Nakonga hivi. Na nimelala nikafunguka macho. Nilisaidiwa na Mungu, sio mimi nilifungua macho yangu. Ni Mungu alinisaidia wewe. Usikie. Nikafunguka macho. Nikaona mtu ameingia kwa nyumba akipitia kwa ukuta na ile kukanyanga chini ndio nilisikia miguu nikamwangalia vizuri nikakuta ni mtu yake sio mzee alafu akapiga hatua moja mbili akienda mahali msichana wangu amelala anaitwa vipi niliamuka kwa kitanda nikaenda nikamshika wa nikamwangalia hivi nikakuta huyu ni kijana hata si mzee na mimi ni mzee kwa hivyo haniwezi wanasifu nikageuka nikaita mama twin amelala pale ndani asiki nikaangalia tena kando ya mama twin kwa kitanda nikaona mtizo amelala hapo chini Sasa uniambie sasa mtizo mgani alikuwa ameshika kimutu kiko hapa na mtizo mgani alikuwa ashara kwa kitanda ni mgani nikajua vizuri kabisa kabisa mama Fredi hawezi akanisikia maana ile dunia ninamuitia hawezi sikia angekuwa anaitwa na yule amelala hapo angesikia Have I not commanded you Sasa wewe vitu kama hivi vitotokea kwako unaenda Kariobangi kwa muombaji unamwambia tafadhali hapa nimekuja unitafsirie hakuna kutafsiriwa just be courageous hamka sasa kutoka na useme kwa jina la Yesu kila roho ambayo inafamia biashara yangu ninaiamrisha kwa jina la Yesu I am the commander here usifikirie huyo mpige na kuanga na makosa akisema yeye ndiye commander ni ufahamu na ufunuo si Mungu akupatie neema ya kuelewa tu mambo. Amen. Haleluya. Amen. Fundisha neni kwa nyimbo. Jaribuni kufundishana. Si mimi ninajaribu kuwafundisha. Na hata nawaambia my own experiences. Ndio wajanga kuongopa. Hiyo tu my experience unasikia nikikwambia ni ya kukupatia strong. Yaani nguvu imara. Uwe jasiri. Haleluya. Amen. Usijishwe na hizo tu story iko na huko. Have I not commanded you? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together church? Yes. Hebu tupande hapo juu Colossians chapter 3. Usome verse 12. Joshua anapoambiwa hiki kitabu, watu wanakuanga kata kwa kanisa lakini kitabu neno la Mungu hawamnilipea nafasi kwa maisha yao. From today utapenda neno. Si useme amen. Amen. Unaenda kwa kanisa unasikia kuna lounge chini ya CD. Kanisa iko full pack. Kabisa. Kwa sababu kuna mtu analaunch CD. Wewe tangaza kuna ibada ya kuomba na kusoma neno. Watu wanaenda job. Wengine wanaenda kitengela. Mungu atusaidie. Bwana sikia mstari wa 12. Therefore, let God nishikanisha. The message of Christ dwell in you richly. Therefore, As God's chosen people, kama watu mliochaguliwa na Mungu, holy and dearly loved, watakatifu na mumependwa, ndiale. Wewe ulikuweko kabla hakuna simu. Ya siku hizi watu wakipendana wanaandikia nanga message. Hi. Nasema hi. Hakuna vile simu inalianga message ingia. Yako kuna vile inalia. Kitambo watu wakiandikiana barua walikuwa wanaandika hivi. My India. Ndio basi India.
naimisha. Ninatafuta hiyo neno imesemwa hapo na Biblia, wewe utasikia vizuri. Therefore, as God's chosen people, holy, and dearly loved. Dearly loved. You are a dear to God. Amen. You are a dear to God. Amen. You are a dear to God. Wacha mimi ulikuwa naambia mpenziwe. Dear. Hallelujah. Chunguza mwanzo mwambie you are dear to God. Then and dearly loved. Amen. Therefore, as God's chosen people, kama watu mliochaguliwa na Mungu, holy, watakatifu, and dearly loved, na watu ambao mmependwa sana, clothe yourselves with compassion. Vaeni sasa. Mkianza kuvaa, make sure that you clothe yourself with compassion. Mkiwa umeokoka, haya ndio mambo yatakusaidia usiongope na usitishwe kwa kitu na kitu chochote hapa duniani. Joshua. Amen. Make sure that you clothe yourself with compassion. Ngoja, ninaona mnasoma Biblia sana. Ngoja, hapa nikusaidiana tu kuelimishana. Simaandiko alisema tuelimishane. Clothe yourself with compassion. Kuna watu wameokoka lakini hawakuwani na compassion. Kila mtu anasema kwani ulikuwa umeambiwa ukija Nairobi niko mbele. Kwani ukija Nairobi ulikuwa umeambiwa niko mbele. Sio ni lugha inatumia huko Nairobi. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko yanasema kama kwa sababu tumependwa, we clothe ourselves compassion. Wakati unaona mtu ako na shida, ako na tatizo, ako na challenge, be filled with that compassion. Amen. Yaani unaweza sikia uko moved kwa moyo wako. Kuna watu ndondikea. Hebu mwambie mwenzako kuna watu ndondikea wa kiroho. Mwambie usijaribu kuwa ndondikea. Jaribu kuvalishwa na huruma. Yaani valishwa huruma. Amen. When you see somebody ambaye familia yake iko na shida, kazi yake iko chini, maisha yake iko na shida, watoto wake wako na shida, mtu ako na mtoto mgonjwa. Hey! How do we feel? Therefore, clothe yourself with compassion. Huruma. Kind. Kindness. Hiyo niliwaambia siku nyingine. Baada siku nyingine nikawateleni nikawaambia go and bring anything ndio iwe baraka kwa watu. Yesterday niligelisha watoto wangu chini, jana nikawafundisha kindness. Be kind. Kuwa mtu mwema. Kiswahili mtu mwema. Utu wema. Mtu ambaye anaweza fanya watu vitu nzuri. Lakini ukitaka kuona watu ambao wanagwara watu, enda kwa makanisa ya kuokoka. Be kind kwa maneno yako. Not yourself with compassion. Kindness. Humility. Bwana si. Angalia mwanzo mwambie you are very smart. Mwambie hivyo. Na wewe unamaanisha mwambie amevaa. Rudia. Mwambie you are very smart. Sasa rudi umwambie kuna mavazi mengine huwa tunadaiwa kuvaa na Biblia. Ya kwanza ni compassion, ya pili ni kindness, ya tatu humility. Sio za zote mtu kukaa ako juu. Yeye ni anataka kujua mimi ndio na mimi ndio mimi ndio kusema. Kuna siri inaitwa meekness, humility. Bwana asifiwe. Amen. Yaani sasa singa ninampenda sana. Alimba mmoja akasema ati tukija mbele za Mungu vio havikuangi na maana. Mimi naonanga watu kwa makanisa wanataka, mtu anataka kuitwa hiki, mtu anataka apewe cheo hiki. Tuliambiwa na ule pasta alikuwa hapa, pasta kuna pasta alikuwa hapa akatuambia. Kwanza wawili. Mmoja alituambia kuna ndugu mmoja aliwaambia kwa kanisa lao, alimwambia msiponipea cheo kwa hii kanisa. Mitana. Mulisikia wale mlikuwa kuna mtu alisikia kwa kitu. Kanisa mwa hapa tuna pasta fulani. Akasema kuna ndugu alisema kwa kanisa yao ati msiponipea cheo. Ndio. Wale ndugu wao wao na ibasi. Wacha nikwambie. Usitafute kujulikana na watu. Amen. Am I speaking? Yes. Usitafute kujulikana. Tafuta kujulikana na Mungu. Amen. Ukijulikana na Mungu mwenyewe vizuri, atakujulisha kwa watu. Amen. I'm telling you. Lakini kwa watu ni opposite.
Kuna mavazi kando na hii tumeambiana tuko smart. Kuna mavazi ya kiroho tunastahili kuvaa. Na hiyo ndio Joshua anaambiwa hiki kitabu. Hiki kitabu. Yale yameandikwa hapa, yatilie maanani sana. Yatakufanya usiongoke hata wajali wakiinuka wa mbele wa mbele wa mbele zebu. Bwana asifiwe. Amen. Kindness, humility, compassion, compassionate, gentleness. Upole. Move. Upole. Kuna watu wakipitia kwa kwaya ndani. Watu wote kwa kwaya watajua kuna mtu amepita hapa. Kuna watu wakipitia kwa kanisa fulani kwa fellowship tu ya wazee. Yeah. Wazee watajua kuna mtu alikuwa hapa wewe. Yaani watu ambao hawana amani. Naitwaje? Jeu unasikiza hivi naitwaje? Upole. Upole. Yaani hata Yesu alisema mnastahili kuwa wapole kama njiwa, lakini muwe werevu kama nyoka. Bwana asifiwe. Hii mambo watu wanakuaga nao wameokoka ni ya kiajabu. Hata kama wewe ni mwinjilisi, jaribu kuwa mpole. Amen. Don't be so harsh. Don't be so cruel. Yaani kuna watu very cruel. Cruel kabisa na wameokoka. Na wakimaliza ucruelity. Wanaenda kanisani kwa kuku. Paja ni kwa mimi. Be gentle. Kwa mpole. Bwana asifiwe. Amen. Inikati huo ukali hakuna mahali unapeleka ngamuti. Bwana asifiwe. Kuna mavazi tunastahili kuvaa. Therefore, clothe yourself with the gentleness. And patience. And the patience. Si ati unaomba leo na unataka Mungu atende leo. Hapana. Mtu aokokangi na anaanza kuhubiri saa hiyo. Mtu aokokangi na anaanza kutoa unabii saa hiyo. Mtu aokokangi na mambo that is growing. Hata Yesu mwenyewe Biblia inasema na mtoto atakuwa kwa kimo na kina na akapendwa na watu. Give yourself time to grow. Amen. Imesemaje? Imesemaje hiyo hapo ikakiti? Bwana asifiwe. Amen. Haya ni mambo ambayo Joshua, kama unataka kushinda Joshua wa leo, kama unataka kushinda principalities and the powers, be clothed with these things. Valishwa hii mambo ya kiroho. Yabai, yabai, yabai. Gentle, compassionate. Usirudi na nyuma wewe na mbele. Bwana asifiwe. Amen. What? Precious. Mvumilivu. Vumilia. Bwana si ati hataki kujibu maombi yako. Anakuja na jibu. Amen. Tuseme amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vumilia dada, si kwamba Mungu asikii maombi. Vumilia. Kuna mambo ambayo Mungu anataka tupitie ndio faith yetu, imani yetu iumbike. Hebu nikuulize. Maandiko yanasema kitabu cha Genesis chapter 41 verse 1. Usisome. Inasema baada ya miaka miwili mzima Farao aliota ndoto. Hiyo miaka miwili mzima Josefu alikuwa ndani ya jela. Na akavumilia. Na sio kumaanisha ati hiyo miaka miwili ndio alikuwa jela Josefu. Ah, hiyo miaka miwili ndio alitafsiria prison na mwingine ndoto. Alafu akaendelea kukaa kwa jela miaka ingine mbili ikaisha. Ndio Farao akakuja kuona ndoto. Josefu alikuwa anafanya nini? Sema kuvumilia. Mbona umechoka tu kidogo tu haraka hivyo? Niulizie mwenzako. Mbona umekufa moyo haraka kiasi hicho? Clothe yourself with patience. Somebody say patience. Patience. Hallelujah. Amen. Baada ya kuna mdoro hivi hivi. I feel. Sio? Bwana asifiwe sana. Amen. Clothe yourself with patience. Bwana asifiwe. Amen. Kuna ndoto uliota kitambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mpaka leo nakumbukanga hizo ndoto unashindwa. Na hiki kinakuja kutubia kweli. Bisha. Kama unataka ukiendelea roli kama mimi. I told you. Nilipolala nikaona tukienda safari. Na nini? Na tukakomboa matatu ya 17. Ya 417. Na tukaenda safari.
tukaenda tukiwa katika ya safari, kuna mahali nilienda ikasimama kwa petrol station. Nilisema nikurudia, Bwana asifiwe. Ikasimama kwa petrol station, nikaona watu wametoka, hata mimi nikatoka. Alafu ikaamua kwenda. Niliona mama Faith kwa dirisha akiangalia hivi akiuliza, "Kwani pasta anataka kuacha?" Kwa sababu nilikuwa nimetoka. Sasa jambo ya kushtua ni kwamba niliwaambia hiyo matatu saa hiyo ilikuwa imegeuka kutoka 17 ikawa ile forward kubwa. Baada nikajiuliza, tukianza safari hii matatu ilikuwa kale kafupi ka 17. Saa hii naona imekuwa ile forward kubwa. I told you kuna ndoto ambazo uliota na ni kama imekawia. Be patient. Hallelujah. Joshua, haya maneno anaambiwa na Mungu, hii kitabu na yale mambo yameandikwa hapa, yatilie maanani hata kama Musa hayupo, yatilie maanani, yanakusaidia. Be patient. Mungu atatimiza hayo ambayo alikuahidi. Sema amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. I have a word of revelation from the Spirit. Nimekumbuka sasa. Kwa sababu nimeona imebaki only 15 minutes. Za damu zishe. Bwana asifiwe sana. Listen, on Tuesday tulikuwa hapa tukiomba, tukaomba jioni usiku kwa nzali, lazima mpaka saa 5. Nisikize kanisa. Hii sio ya matute. Nakatisie. Sio ya makabonge na bana. Hii ni ya Mungu ni hapa. Tulimaliza kuomba Tuesday, Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tulikuwa hapa. And when we went, tulipoenda, mali nimeishi tu pale kwa nyumba yetu. Mimi na John na mama Faith na Faith. I went, nilienda nikatulia na nikapumzika hivi. Bwana asifiwe sana. Nilipopumzika, niliona msichana mkubwa. Sio umri wa Faith, ni mkubwa kuliko Faith. Anakimbia mbio na nilikuwa nimesimama kwa mto wa changarawe, ile mito ya kule kadili. Ile imejaa changarawe, si unajua ile? Nilikuwa kwa mto ile hiyo. Nilikuwa na maji lakini changarawe ilikuwa mingi. Nilikuwa nimesimama na msichana mwingine mdogo ambao nilimuokoa akitaka kuumwa na nyoka. Hapo hapo. Na kijana mwingine mdogo nikamshika. Sasa nilikuwa nimesimama hapo chini ya mti. Nikaona mwingine ametokea hapa mbio. Anahema na analia. Nikamuuliza ni nini? Aongee. Nilienda kumshika hivi, akanikumbatia hivi na akanyamaza. Nikaanza kumuuliza ni nini? Unakimbia nini? Aongee. It was on Tuesday. Bwana asifiwe. Ninawaambiana hizi vitu ndio mshikanishe na neno ile ninawahubiria. Bwana asifiwe sana. Akanikumbatia hivi na akanyamaza. Nikamuuliza ni nini? Anahema tu. Na kulia. Nikiwa hapo katika hiyo hali, niliona mama mkubwa sasa ametokea the same place. Naja hapo mbio nikamuuliza tena, "Mama ni nini?" Sauti ikaniambia ndani yangu, "Huyu mama ndiye mama wa huyu msichana." Na alikuwa anampiga na huko. Na msichana akatoroka. Sauti ikaniambia on the spot, nikamuuliza mama, "Ni nini?" Mama alipoona nimeshika msichana wake, alienda akakaa chini. Mama aliteremka akakaa chini. Alafu nikaamua kuenda kwa mama nimuulize, kwa sababu msichana hakuna kitu ananiambia. Kuuliza mama, "Ni nini kwa mkambaya katikati yako mwanzo na wako?" Msichana alipoona nimeenda kwa mama, angeza kuniambia kile kitu. Shida ni kwamba alikuwa anaongea kama kamashini. Hata sisikii vile anasema. Anaongea huu. Namwambia bana, usisikii vile unasema, waje niambiwe na mama. Akaniambia msichana, akaniambia, "Ninakuambia kwa sababu usidanganye, ndio usidanganye. Nataka nikuambie kile kimetendeka, kwa maana ninaona utadanganya." Si kusikia vile anasema. Nikaamua kwenda kwa mama nimuulize, "Ni nini unashika katikati yako na msichana?" Nikienda kufika mahali mama yako nimuulize hiyo kitu. Niliamka. Nilikasirika. Nikasema zero, hata roho ungegojea. Niende niulize mama ni nini. Ndiyo aniambie. Waje nimwambie my surprise ama your surprise wapendo. Huyo mama alikuwa anakimbiza huyo msichana. Alikuwa na hasira na alikuwa ameshika mato. Unajua mato? Hasira ile kwa kujembe. Ile kawaida. Ile mato ya kuchimba ile. Kuna chuma ingine mjinga. Pande chuma mjinga. Ile mato. Sio ile iko na meno. Hiyo inaitwa kwa kujembe.
Madog ile ya kuchimba level. Yaani mama alikuwa anakimbiza mtoto yake na madog. Mpaka niliuliza hapo kwa ufunuo kwa ndoto nikauliza, yaani huyu mama angefikia huyu msichana? Ndio mimi nitakuwa. Angemtoboa na madog. Sasa from there it was easy. Nikaanza kuuliza Mungu katika, what do you mean? Because I know this thing, it is still true. Huu namaanisha. Kabisa sikiza tu. Kwanza sikiza. Sasa sikiza. Roho Mtakatifu ananiambia, kwa kanisa kuna aina mbili ya watu. Bwana sikiza sasa. Huyu msichana anasimamia aina ya watu. Two types of people in the church. Huyu msichana. Roho Mtakatifu akawa ananifunulia, kuna watu ambao wamekimbia sana na kule wametoka kumekuwa hakuna amani kwa muda mrefu. Hiyo ndio pati ya kwanza ya watu. Wewe kijana wacha. Hiyo ndio pati ya kwanza ya watu. Kuna watu in the, now they are there in this church today, not tomorrow. Kuna watu ambao kule ambako wametoka kimaisha, kimawazo, kibiashara, kimaisha ya kiroho, Bwana asifiwe. Kumekuwa hakuna amani na wamekuwa wakikimbia mpaka wamehema. And when the young girl aliniona, alikimbia akakuja akanishika hivi. Pa. Sasa Roho Mtakatifu kama ananiambia kwamba Roho Mungu atapumzisha hao watu. Amen. So nisikize. Kama uko hapa kwa hii baba na uko Bwana sifiwe, kumekuwa kuna amani muda mrefu kwa sababu ya mambo yaliyoendelea na mambo yamekuweko. The Lord is giving you rest. Amen. Aina mbili ya watu. Roho Mtakatifu aliniambia, alinifunulia ya kwamba kuna watu wako kanisani na wanakimbia sana, na wanakimbia wakiacha mama yao. Relax. Mama ya watu kanisani huwa anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananifunulia, kuna watu wamekuwa hawana amani na mimi. Yule mama anasimamia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akawa ako na ghadhabu na watu fulani. Na anawakimbiza. Na Roho Mtakatifu mwenyewe akaniambia, wanajua ukisema hivyo mtu atajua. Bwana asifiwe sana. Unakuta kwamba mtu ana amani na na mbingu ya Mungu. But mtu ana ako kwa kanisa na ana amani na mbingu ya Mungu. Sasa Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hao watu wanastahili kuombea. Amen. Waache kuwepa. Yaani msichana alikuwa anaepa mama. Waje niende tu. Kuna watu wanaepa roho ile chaji. Roho anawazungumzia na wanaepa. Kuna hatari. Waje niseme hapo, there is danger. Hapo kuna hatari. Na ukitaka kujua kuna hatari, enda utafute Yona. Wa Biblia. Muulize. Siku moja aliambiwa, enda Nineve ukafanya nini? Ukaumbii. Na yeye akaamua kuweka. Akaepa. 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 Kuna watu wanaepa sauti. Kuna watu wanaepa maonyo. Two types of people. Clothe yourself with patience. Amen. Hebu Mungu aseme imeni polepole. Sema imeni. Amen. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, wale watu ambao hawana amani muda mrefu imekosekana na huko walikotoka. Maana Mungu alipoongoza ukaja ukafika hapa, pata amani ya Yesu. Amen. Sema amen. Pata amani ya Yesu. Because the young girl was running. Anaema. Ninasema leo kuema kwako kumefika mwisho. Amen. Kuema, kuema, kuema. You run mpaka unaema. Unasikia I cannot take it. No, siwezi kuchukua tena. Nasikia ni kama inanilemea. The Lord is giving you rest. Hallelujah. Amen. Bwana siku sana. And you, the Spirit of God, anataka uwe na amani na yeye. Humble yourself there. And the Lord will restore everything. Amen. Bwana siku. Amen.
Tumefika basi gani mtaka tumalizie hapa? Kwa first try. Kwa mimi. Basati. Conoce que te vas a ti. Bear with each other and forgive one another. Bear with each other and you forgive one another. Kuna watu ulemewa na kusema tafadhali, kuna watu walikosea kitabu wachana nao. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. Joshua. Si mimi ndio nimekuambia usiogope. But ndiposa usaidike. Bear with one another. And if anyone has a grief against someone. Forgive. Haya ndiyo mavazi watu wa Mungu huwa inavaliwa kwa maisha ya Ukristo. Sio kuimba peke yake. Because the church is full of prophecy, the church is full of singing, the church is full of jumping up and down. But kuvaa, unakuta the church, wale watu wakona wakona ngine hiyo kakana hiyo nini grip? Grievance. Unakuta grievance ni nini? Tafadhali walimu munisaidie, hii church imejaa walimu. Grievance, yani mtu wako na kitu, mimi niko na kitu na Albanos. Aha, that is the thing. Niko mtu wako na kagalanji. Kuna mavazi inastahili kuvaliwa. Kuna watu walitukosea sana. Tafadhali hata kama unasikianga aje, mwambie Bwana akusaidie. You forgive that woman. Amen. Mother in law. Alisema hujui kulima. Alisema hujui kupika ugali. Mother in law. Na unaonanga huyo mama unasikia kutapika. In fact huyo mtu ndiye alikuzalia muze. Hey! Amen. Am I speaking to ladies? Yes. Bwana asifiwe. Amen. Tafadhali yule mama alikuzalia muze. Mheshimu tu. Lakini wengine they are unbearable because they don't know Christ. Wengine ni kwamba nasikiwa. Hii wadugu najua wadugu wa mkwangi na shida. Na in fact mimi na huwa na challenge watu. Huwa na challenge wa dada. Nauliza aje. Tuongee ukweli. Mose, fitita. Tuongee ukweli. Yule mama alikuzalia mke. Jonas. Jacob. James. Yule mama alikuzalia mke kusema ukweli. Can you please respect that woman? Wanaume hawakuwangi na shida na hiyo kitu. I'm telling you, mkitaka leni mfanye kwa uchunguzi. Samuel, yule mama alikozalia mke. In fact, ukimuona, kuna vile unasikianga ujikondaki. Mpaka unakuta unafanya makoti na mnaiki. Wandugu, am I right? You are right. Unajikutanga hata kuna vile unajikondaki. Unajaribu kuangalia kama... Mama Zola. Zimu. Bwana, because that woman you respect, when it comes, ikikuja kwa the other way around, ni kitu gani inaendanga mbaya? Yaani unakuta wanawake na their mothers in law. If men respect your mothers, why don't you respect their mothers? Simple. Sasa wacha kupitia hapo wewe. Sasa wewe uambie. Bado niwaambie. Joshua aliambiwa ukitaka kushinda, kwa sababu Mose hayuko, Musa. Jaribu kuweka hiyo kumbusho na kuambia maana. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. If someone has grievance against someone, forgive as the Lord forgave. Lakini unakuta watu kwa worship, kwa praise and worship. Samuel, najua ulizaliwa pande ile. Do you remember the time ulikuwa unalima na ng'ombe wawili ambao wakifunguliwa wanapigananga? Do you remember? Ng'ombe wawili ambao lakini wakifunguliwa wanapigananga. Wakifungwa wanavurutana, mmoja akiangalia pande ile na mwingine ameangalia pande ile. Anasema tunavuta pamoja kwa sababu tunakuwa pamoja. Kama si hivyo, arunge uda. Yaani ng'ombe wenyewe wanasema tunavuruta hii plow pamoja kwa sababu tunakuwa pamoja. Kama si hivyo. Yaani hiyo ndio vitu viko kwa makanisa. Na watu wanasema tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Waje nikwambie, tukifika mbinguni utakuta your neighbor. Kama kutakuwa kunaomba chumvi. Ndio kwa kwa ya Mungu juu. Unaweza kuta your neighbor ni huyo ambaye mlikuwa
Utaomba nani? Kama utaomba juu, utaomba nani? Lakini hakutaomba juu, ya mwema ndaka kukaa za mzimu kukunja juu. Lakini hakuna kupiga, wana sikio. Lakini utakua tukiondoka zote, tunaenda kwa kutu. Hallelujah! Amen. Situatia hapo, utakua kuendelea hapo sikili hili. Unaona? Tusome na ikambili tisio. Na ikambili tuwa lakua kuwajia. Wana sikio. If someone has grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. Sasa wacha niongee kwa lugha ya inaeleweka. Sasa wewe mtu wa Mungu ambaye sisi watu wa Mungu ambao ni mbama tu atusikiani, tuendelee kuwa na grievance na kila mtu, and we are waiting Christ. Bwana asifiwe. Sasa sisi watu ambao hatutakani kusikia ukweli. Kuna kama ndipo nasema siku za mwisho watu watakataa kusikia ukweli. Na watatafuta wahubiri ama walimu watawaambia zile vitu wanataka kusikia. Nisikie mtu wa Mungu. Don't allow these grievances kwa maisha yako. Wachana nazo. Na hapo ndio utaishi maisha ya Ukristo. Vizuri. Amen. Hallelujah. Amen. Don't have any grievance with your neighbor. Kwa ploti, kazini. In fact, wacha watu ukiwa auko, wasikiange they are lacking something. Hai sema amen. Jaribu kuishi maisha kiasi ya kwamba when you are absent, watu wanasikia ni kama hawana nguo. Because somebody is not around. Jaribu kuishi na watu kikomba kiasi ya kwamba when you are not around and kikomba, wanasikia kuna kitu we are lacking. Somebody is not somewhere. Lakini leo kuna watu wakiwa wako absent. In fact, watu ndio wako na jinyosha. Watu wako wako ya yuko, wacha angalau. Kwa sababu wanajua when you are around. Wacha tu breathe. Watu wanasema wacha tu breathe kwa sababu hiyo dada yuko. Huyo dada akiwa hapo, ai. Anatukulanga kichwa. Wacha kwa sababu leo yuko, wacha tu breathe. You know kuna watu wanaweza kosa kuja kanisa na watu hawaji. Lakini kuna watu wanaweza kwenda kwa church ukajua there is somebody. Amen. Si Mungu akufanye hivyo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. My God. Maandiko yanasema hivi verse 14. Over all these virtues, put on love. Vaeni. Put on, si put on ni kuvaa. Put on love. Which binds them all together in perfect unity. Which binds those other things ambazo nimewaambia. Love. Hiyo mambo mengine nimewaambia, love huwa inayabite together. Perfectly. Amen. Ukiwa na love, utakuwa patient. Ukiwa na love, utakuwa kind. Ukiwa na love, utakuwa nini? Ukiwa na love, utakuwa na hizo vitu zingine. Love. Joshua. Ukibeba hiki kitabu na ukibeba namna hiyo. Wacha kile unasikia ati kuna majitu huko Kanaani. Hayaka kutisha. Wacha kile unasikia ati wa Kanaani wako na vidole sita. Ndio sio kuna sema nini ilikuwa hiyo. Watu wa Kanaani walikuwa na vidole sita. Njitu. Niliwaambia kuna ndugu yangu mmoja ana ya vidole sita. Nani pasta? Yule pasta anakujana kukili hapa ibijili ya avocado. Unamukupa. Nini ndio mjawai jua na mjawai mchunguza. Ako nakuwa kana kidole sita. Kwa mtu nasikia amesema siku ile atakuja. Nitakuja. Muangalie siku ile atakuja. Anakuwa kana kidole sita. Mkono mmoja. Ukiona hiyo mkono hivi hata wewe utashtuka. Sasa sikiza nikwambie Joshua. Si unasikia uko Kanaani kuna majitu. Si hata siku ile mulienda kupileleza wakati mulikuwa umetumwa na Musa. Si wenzako walisema tulijiona kama grasshopper. Si kulikuwa na majitu. Lakini haya mambo unasikia yameandikwa kwa hii kitabu, ukiyatilia maanani, hayo majitu ya Kanaani hayatakutisha. Amen. Sikiza my sister. Ukitilia maanani hii mafundisho hii, hata majitu ya huko ambako ulijenga,
Ayaba kupitia. Amen. Haleluya. Amen. Hata manjitu ambayo yanasemekana yako Nairobi, yako Kisumu, yako hayata kupitia. Amen. Vali mambo. Amen. Raise the name of the Lord. Amen. Nitasikia roho wa kuelewa ako hapa kwa hicho. Amen. Tumwambie Bwana akuvalishe hii mavazi. Haleluya. Amen. Ukiva Bwana sikio. Amen. Wakati wetu umeisha. Soma hiyo basi alafu tuabudu Bwana, tumwambie Bwana basi. Sitaogopa tena. Verse 14. And over all these virtues put on love, which binds them all together in perfect unity. Verse 15. Let the peace of Christ rule in your hearts, since as members of one body you are called to peace. Verse 18. Be thankful. Verse 18. Whatever you do, and whatever you do, whether in word or deed, whether in word or in deed, do it all in the name of the Lord Jesus. Chochote mtakachofanya iwe ni kwa matendo ama kwa maneno, fanyeni hayo yote. Giving thanks to God the Father through him. Mukimshukuru Bwana kupitia yeye. Amen. God bless you. Amen. Joshua aliambiwa kitabu hiki cha sheria kisikusikiwaje wewe. Yaani hiyo ni kusema haya mafundisho ya Biblia yanatilia maanani. Todbi, yaani tusijaribu kuwa rudi. Bwana asifiwe. Amen. Tusijaribu kuwa kitu kingine. Unajua kuna pilipili kadogo, kuna pilipili kadogo zaidi. Mungu anadhanaa hivi anadhanaa. Ana kaweka kwa chakula anaikataa kuikula. Yaani kuna watu wameokoka lakini ni pilipili. Pilipili kwa mama, pilipili. Unaenda kwa mboma, kwa nyumba hivi, unakuta mama pilipili. Mzee pilipili. Wokovu haikuwangi kanisani peke yake. Wokovu inakuanga kila mahali. Amen. Mtu anabeba wokovu kila mahali, sio wakati kanisani. Kwa kanisani. Unasikia kijana? Mtu ubeba wokovu hata kila mahali. Verse ile ingine tunasoma tukiwa tunasema. Sasa simama huko umeshika Biblia yako. Haleluya. Si mimi ndio ninakwambia usiongope. Uwe hodari na uwe imara, maana nitakuwa pamoja na wewe popote uendapo. Sasa mtu ataniuliza hivi, ama mtu anauliza hivi, kama Bwana aliahidi ya kwamba atakuwa pamoja nami wakati wote, kwa nini mambo kama haya wewe inanitokea kwa maisha yangu? Bwana ninapata vita hivi. Bwana ninapitia mambo mazito namna hii. Na Bwana anasema atakuwa pamoja nami. Waje nikwambie. The time Mungu alipaka atambariki Ana. Alikubali kwanza Ana akapitia mambo mengi na aibu nyingi sana. Ndio wakati ule atakuja kutenda muujiza, aibu ifunikwe. Somebody say, na naweza kuamini hiyo maneno ya huyo. Ya kwamba the level of your hardship huwa inadhihirisha the glory ahead. Amen. Kwa hivyo kama unaweza kuwa na patience, unaweza kuwa patience, uvumilivu, at the end of the story unaweza jikuta uko na Nabii Samuel. Amen. Ngawaje pengine alikuwa anamwambia Mungu kwa Mungu, yaani wakamba wanajua kujiaki mtu wakamba. Amen. Pelina anauliza huyu mama, wewe mwanamke gani? Aina gani? Kwa aina gani? Hata una watoto. Na wanaongea vitu mbaya, Pelina anaongea vitu vibaya. Unajua kama Ana angekuwa anapambana na kukosa mtoto peke yake, ingekuwa afadhali. Alikuwa anapambana na kukosa mtoto na kudhiakiwa. Anajaribu kutuma mtoto wa Pelina, anaambiwa wewe. Sawa. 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 Kwa hiyo mwanamke namna gani? Yaani kitu kinauma, kinauma Ana. Nisikize Ana. Haya mambo unapitia ndio siku ile utapata nabii mwingine. Yaani ule nabii alizaliwa. Yule nabii alizaliwa na huyo mama. Nikwambie kitu. Yule nabii alizaliwa na huyo mama. Alikuwa nabii mwingine hatari. Wa kimataifa. Bwana asifiwe. Amen. Kuna siku moja mganga mwingine
alijaribu kumfungua baada ya kufa. Sababu alikuja na radi kukatetemeka hivi. Yule mganga akaambia Sauli, "Wa, kwani umeniambia nikuitie nani? Huyu mtu ninakuitia ako na nguvu." Yaani mama alikaa akidhiakiwa, akadhiakiwa, alikuja kujifungua mtoto hivi. Mtoto na nusu. Level ya ile mambo umepitia inadhihirisha ile tomoro. Bwana asifiwe. Amen. So be patient na usikufe moyo. Usiongope. Niko na wewe, nitakusaidia. Kitabu hicho ni cha Marko chapter 16 verse 19 and 20. Verse 2. Marko 16 verse 19 na 20. I want us to pray. Wewe mwambie Bwana, nimesikia ukisema nisiongope. Na nimekuwa nikitishwa. Na useme kila kitu unaona kama inakutisha, hata kama ni ugonjwa. Hata kama ni kukosa school fees, mwambie Bwana hiyo kitu inakutisha. Mwambie hiyo kitu inakutisha. Tunasoma maandiko tunafungua, sio tunafungua Biblia. Mark chapter 16 verse 19. It says, after the Lord Jesus had spoken to them, he was taken up into heaven and he sat at the right hand of God. He was taken up to heaven and he sat at the right hand of God. Then the disciples, Verse 20. Then the disciples went out and preached everywhere. Sema everywhere. So unaweza enda kufanya biashara everywhere. Unaweza enda kujenga nyumba everywhere. Unaweza enda kutumikia Mungu everywhere. Hakuna kuongopa. Sema everywhere. Kuna maandiko yanasema popote utakapokwenda utafanikiwa. Yesu aliambia. They went and preached the gospel everywhere. And the Lord worked with them. Nataka hiyo neno wewe kwa mfuko wa kiroho. And he confirmed his word. By the signs that accompanied them. Weka Biblia chini na uniangalie na usikie. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema baada ya Yesu kurudi mbinguni, akakaa mkono wa kuume wa Baba. Mitume walienda kila mahali, sema kila mahali. So kabisa hakuna mahali popote. Ukiwa umevaa haya mavazi tumesema, hakuna mahali popote uwezi ukaenda. Amen. Hakuna mahali popote uwezi ukasimama. Hata mahali panasemekananga ati ndio kuna madhabahu. You know that is the gospel today. Ati kuna madhabahu ya nanya. They went everywhere preaching the gospel. Na jambo la kufurahisha ni ya kwamba naye Mungu and God confirmed by with the signs and wonders. Ninataka uombe hiyo. Oh God, I pray that you confirm anything that I do from today in the name of Jesus. Mimi ninataka tu uombe kulingana na neno. Nimesema usiongope. Usiongope Joshua. Usiongope Joshua. Kwa kinywa chako mchana.